Ah, ça non pas Thank you.
Kwezi watukufu wa dunia, Hosana salamu za matakatifu. Rabbana alamina, enyi malaika mema, watu wakeleshile wadahudumu na humwambiani sinina baada sinina, salama salama ya musalimu salama. Kwezi watukufu wa Marengwe, namumtahaliradi kabla pia nikaribisema kisama uwana leso kamitinurungu ilmakumenu waje wapesi tiedeheni ziko ubunwa wazine dekedeheni ziko ubunwa wepa ufuyaka jare mawefu ya hawaya kangu hayare kapangati. Rangu leo waje upata wa shese wale hini na hini wale le rahani weshi mesha plasi shibao weshe tajuzo la nipa na mafia illa kilan salaman salaman. Kwezi watukufu wa Marengwe, karibu kwa umurwe kuhamuza msahamadi gamadan ziani wote wa salamu ni mfahume wa kenda taruna au kumbu hazi wa tarehe ukuwa hadisi chana na kumena mjaza mbae chambwe nama kwa mchana na dharu za sumbi jomu aheka wa wakuni hakwezi wa dunia mure wa salamu ni mfahume ya chacho wa ume mfahume salamu hedi kwa urewa wakwa ujibu hedi kwa ujibuwa. Ama upande wa hamdamu usalimu wa dunia, ambere salamu kwa nami, re salamu kwa nami. Ama ekate ndewa hausu na itepe, hausu wa mimba bahari kena mweta kumo, kumma kiesu wa bahari, kumwewe na ihai waso, bahata kwa namsa kasa mamingu ya bahari, yanu wensi wa kenisi shenda, namu kweze mafungu. Yabu harma kaja hana kramu, anjeji kazi ya kaumu, kaumu kalika ya Mungu, weka yoka ya Mungu, juma njima li mnyumba mbali na heza, kaja doro kwa kitende hata wa hamu kwa mbuki. Ayu hasmanda, ikramu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi, hamu wa mwana, kuhangu zao wakutuhanu wa hafa, wajuguna wa mwadona mwo, ikawe rangu hama kupati juu wenye chivala isinde la minasi yango kaya mafura. Baada hapo kwezi kwa dunia wana wasuti wanu hafa wajugula mwano na muo. Baada waka ulama waja fani haje natuku para yungui hau kujulabu hau kanzi wana marukua kwezi kwa dunia wongwa jahananga shahu wakwa unawa waransi uwe hundala wazama jomba kaziri sango chonyo seka iko kaziri haisho kwezi wali humumamu asimbamu sedi hasani nikao hawana istimu nikao ilengao alpweze siya kutumia jama kutinda ebali yeu huwa huwa wate goni ikawo sedi hasani wai wei wana wa hasani mkufundi mdu huu
Thank you.
Utahuja, Ohabu Samsa Hamadi, Namadam Siani, Ibrahim Siani, Nabakaram Siani, Nasai Kitani, Nahamed Sahi, Saita Baba, Ahmed Sahi, Ahmed Saita Baba, Ahmed Saita Baba, Tulile roho, bahi kwezi brenda zinja,
Mziani na Hamada Mziani na Ikuro Mziani Jembe na Muhabaha Al-Haki Bakara Mziani Ahamada Mziani Mwezi Kuhumani mimi Awkawa mwawema na nyawa na mirembe kwa yuwa Asali Ayema Katiani Ya kudumi majas Uiho na honi Kajiri ya usiku husha Temwe nama Zuki wangu Shimeki wangu Saidi wa Karim Masi Ajahadumwa Ajahadumwa Bangazija Nedahabu mbitiyo ilimuni Hawkawoneza wa emuradu Masikuchu wa bolada swala Wahema nama Saidi Malikabibu Ajahadumwa Ajahadumwa Adokwe Asumwan Asayid bin Sayid Nade manacho wangu Ahmed Saidi Abdokwa Yadaw Hijiri Yahijiriya Bohema nama namjubahangu Hoka Andre Yomri Jantanwa Arwe mana wangubahangu Mustaki wa Fadhi Ahijiriya Yuhwezi Haja hadu wa baa Na musaidi ya mwende Kur'an Kudira kipana Awkadu wa Ni mwana shewabu Eka kaso limuni Cheka gasi hoiro Nya nya mama Mweza ni hangu Uwa shimeji wangu Mweze na mazamila Na mamina Na mamina Na mamina mbibene Hauka haja harenge Ye mwana Kwa mko mahangu Mwana na weza mwana Wahemani hamu, isupada kweshi. Nenda kwa mwela hamu.
Aduwa ne mwete bele kawa hemane shewa mwito nyobana Mwomna na mwena hui Nambele shere sika mwa chukatiyo hamane Mahipwe Semana hadi chamdari ni mwena hori huu Kwa mwena za mwena hori Tulibia Mwena sifu hano na mwena hadi chamdari ni mwena alawe ya mwena hori Mahipwe Nemwenza baraka Raewe waehenu na juma usikurju mariko huko yungainu hahayi Wahewe na manamcho hamu Mana hamu shabani Wa msa usuhu Shabani Rajasa Wawe wa waka wana Bahikwezi Gabo Yemana Shewamu Abudu Wamsamni Babo Kuswamba Tuwahi Wondo Ababa Wadahu Gabo Manahamu Fardi wa Washington Gabo Manahamu Fardi wa Washington Gabo Mnakabaila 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 Wumazuni Homjini Ebeni Mwana wa Yesu nitwani wa hatu Njoba hangu ala hatu maduhuli Athmani sharia Nende mwana mwana mshu wa hatu mahasu medu maduhuli Kawe manama Mwana she wangu Muhammed wa mbaya hadini Yalo de mwana mshu hangu Kodo nini mwini Gabo kwezi Ye mwana she wangu Keba ina na uku Nende mwana she wangu Ya zabaharu mwenye mde Nyesi na na uri za hufa Mwana wafudu mwana hali Nandhar kashu wa muhammed hali Wanyembe ya hezo wangu wa nani nasi
Zukuamu zipahabumu Hakawewe Wende wanamplase Zukuwa humrumcha Wende mpikisha doine muni Chauma nagoni ya debeli Wende wanamu Ajimu wa manaswadidi Ahikofi Ngomana swali, ngomana maana Nasaika habubu Rasujitwa Siwanuwe ili Karijajitwa Ahikwezi Karijo ukazamo haukalemo ili Yesu nikwani ngomani Anabani mwambieni na alhaji bakaramziani Ama ekale tuwa linye heli nyamale mbu wa baboso pahabu uziki wangu Yeze zewa na mbezi ni kazili lao Ya boze vyesi kazili kwa mocho shedo ni kwa mtu ya mdungi hazi Karijua kwa sili karigena wananya ukabani ngasilia tika nao Haukagena ali wa Ibrahima Geni wana mwana mshuahe Saidi wa Ibrahima mwanje wa Itori Faridi wa Shimperu Hawkawaini mwini ya mbizawe kwa itori Yohabiza mbunuhu mtasiri Sidaeliyo kwa sabi yusufa Amunye lazima huyabu narikazi yabu Wa maha rasul illa albalahu lfudin Walu afuwa menkumu Ezijo ukazi jambo zabiwa na kuhuli wa lame Ezijo ukazi kanayi Wende wana nyangu mzi anusu wa sabu tuhabamo Yabu kwa zima gazija Bismillah. Aya. Senta batim.